Zaidi ya vikundi vya wanawake na vijana 1000 vinatarajiwa kunufaika na mradi wa uwezeshaji wa mitambo ya umeme nuru ili kutengeneza mazingira mazuri ya kuongeza vipato. Wakizungumza jijini Dar es Salaam, wanufaika wa mradi huo wakiwemo walemavu pamoja na kikundi cha ushonaji cha Magomeni waliokabidhiwa mtambo wenye thamani ya shilingi milioni 2 wamesema utasaidia katika kuondoa dhana ya utegemezi katika familia na kukuza uchumi.